Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kuongea. Mimi nataka kuongea tu juu ya hiyo mambo ya Turkana na babu dakika kidogo dakika mbili tu. Nataka kumwambia huyu mama hivi. Hakuna siku mama anaweza kujoa kwa juu ya grofa. Hakuna siku mama atakojoa juu ya grofa. Hakuna kitu. Hakuna siku huyo mama atakojoa wanaume tunakojoa. Hakuna kosa lile ame. Yeye ni mtu anapewa mimba. Na anakana mimba 9 months ndio zai. Hakuna siku mwanaume anaweza pewa mimba. Na sisi kama wajaka. Hakuna siku mwanaume mwanamke anaweza tusi kiongozi mbele ya watu. Hadi anasema anaogopa tu sima na Mungu. Mbona ogopi wanaume wanampea mimba? Na anati. Angekuwa mtu ogopi chochote, angekuwa anashika mimba ama ni aje. Huyo anakuwa kama dogo unapea chakula na akienda kukunia anakunia nywele. Huyo ni mama. Ni kama dogo unapea chakula na akienda kukunia anakunia nywele. Kama baba amempaga. Na tena ni kama dogo ana respect. Hiyo dogo ina respect. Anakunia. Unatusi baba. Katikati ya barabara. Unatusi baba. Unatusi baba. Kidogo. Who are you? Kidogo. Who are you? Kidogo. Unatusi baba. Kidogo. Usaibu what again? Kidogo. Watu wa Turkana wameshindwa hata kulisha. Unajigamba hapa usawa. Usawa. Sasa. Mimi nasema hivi. Vile huyu jamaa pia ameongea. Nasema hivi dakika kidogo namaliza mdomo. Baada ya 1 hour alafu omosha ingie. 1 minute. Nasema hivi. Kama wewe ni mtu wa Turkana, uko na hakika unaweza make bila ila buludinga. Kuanzia leo hii hakuna paybill watatoa na tutalipa. Hao ni watu wako na njaa unasikia kila mwaka ni paybill, kila mwaka ni paybill. Watu wanatembea hata bila chupi. Watu wanatembea bila boxa. Na bado wanasema wanatuza ile mrudinga. Kama nani? Mama wewe ulikuwa na bahati. Ungelikuwa na bahati, Turkana ni mbali. Lakini hata kama ni mbali, wande mtafika hapo. Na utajua Raila mrudinga ni nani. Kama unataka wale kichwa mbaya, ni sisi wajaka. Na kama unataka wale wanaweza defend ile mrudinga, ni hapa Jakaranda. Ya mwisho, second tano tu. Nataka kumwambia baba Raila mrudinga. Wewe pia mamu ya kusanya wase wengi unaenda naye kwa sababu achana naye baba babu kwa vijana wako hapa Jakaranda na tu ne believe kwako Raila Mrudinga kuja uchukue wa vijana hapa na utupe ticket na tukanyagane na UDA. Asanteni.